hapa huku kwetu Kisii sasa, Kisii na Nyamira, iko ni kama iko mapepo yamekuja pande hii. Siku nyingine mlisikia mtoto alitolewa macho huku Kisii, mwingine sijui akaenda akaua mtoto yake. Sasa mnaona hapa iko mama ameua an innocent person, yamewacha familia yake na watoto. Hawa ndugu yangu wametuita hapa tumchangie. Mimi nataka kusema namna hii, watu ya security, nimeona yule county commissioner kabla akuja hapa, he was my DC na Nakuru Town West, na ni mtu anafanya kazi na bidii. Ndugu yangu tusaidie. I'm even surprised that up to this time hii mtu, hii mama hajakamatwa. Hata kama yule mtu ameficha hii mama ajue ni hatia. Ukificha yule mtu amefanya kitendo kama hii, ujue sasa you are part and parcel ya hiyo kifo. Kwa hivyo whatever, because inajua lazima waona tusikisa hapa, tuko na mheshimiwa wenu hapa. Hii mheshimiwa chusi tumeongea na yeye, ikakuwa tumeongea mpaka Nairobi, ikakuwa ameongea na regional CID boss huku Kisumu, wakatueleza wakasema hii mtu angekuwa amekamatwa pale nao. Whether alive or dead, this was painful. Unajua, mtu kuenda kuua mtu hata kama amekufanyia nini, it's not right. Sasa vile amekufa namna hii, atamlipa hata kama kulikuwa na pesa yake, kama kulikuwa na maneno, atamlipa kweli? Kwa hivyo lazima hii serikali yetu mahali county commissioner anahudumu, hata mimi ni mchumbe wa Jubilee, mimi si UDA, ni Jubilee, lakini sasa hii sisi sote tuko kwa serikali moja ya Kenya Kwanza. Nataka kusema namna hii, tafadhali kama mtu amekukosea peleka yeye kwa serikali, si kuenda kuua. Kwa sababu this was a very bad death, we are even surprised ni nini yalifanyika. Kwa sababu hata wakati nilikuwa naongea na ndugu yake, vile mnajua the story ya wakisi, hii mwili angeletwa hapa chana. Lakini nikamueleza akasema ati vile alikuwa amekatakatwa angekuja hapa, angeletwa hapa chana. Kwa hivyo tumehusinika sana. Ndugu yangu pole sana, Mungu atasaidia hii familia. Nataka kushukuru huyu pasta ametuita hapa, ni pasta kuna huruma sana. Alifikiria akaona hii mtoto na hii watoto ya huyu jamaa watasoma kivipi. Ndugu yangu asante sana, Mungu akubariki. Lakini kwa sababu tuko na ile pesa ya CDF, ndio nilimweleza nikasema mheshimiwa ataangalia masilahi ya ile watoto wote wanasoma secondary schools kama wako. Na wale wengine wanasema wamemaliza.